Semaji, mambo vipi? Bana, fresh kabisa. Upo vizuri kabisa? Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko sawa sawa. Hii ni miongoni mwa mechi chache ambazo mpata nafasi ya kuwa na wewe ugenini, lakini wakati mchezo unaendelea haukuonekana kuwa na pressure, lakini hata mara baada ya kusawazisha bao ulionekana kufurahi na kusimama kushangilia. Tueleze mechi ilikuwaje na hiyo scenario ambayo mimi nimetoka kuizungumza. Mechi ilikuwa nzuri na of course hatukuanza vizuri mwanzoni, wapinzani wetu wakapata nafasi akafunga bao, lakini nilichovutiwa zaidi ni ile calmness ya wachezaji wetu. Baada ya kuruhusu bao dakika 12 ugenini, wachezaji wakatulia, wakatulizana, wakaendelea kucheza bila pressure aina yoyote. Mbaya zaidi tukaja tukapata kadi nyekundu ya nahodha wetu Shomari Kapombe, ambalo ukiangalia hakuna kosa kubwa la yeye kupewa kadi nyekundu. Unaweza ukajumlisha kwamba inawezekana ulikuwa ni mpango wa makusudi wa waamuzi kwa ajili ya kutudhoofisha, kwa sababu hata matendo yake vile vile hayakuonekana kuwa fair sana. Akampa kadi nyekundu nahodha wetu Shomari Kapombe, lakini hata baada ya hiyo kadi nyekundu bado tuliona timu ikiwa na utulivu wa hali ya juu. Tukaenda first half tukiwa wachezaji pungufu na tukiwa tuko nyuma kwa goli moja. Akali kubwa ambayo ameifanya mwalimu Steven Beckham, mabadiliko ambayo ameyafanya yalikuja kuonesha tofauti kubwa ya Petro pamoja na Simba Sports Club. Kipindi cha pili tukautawala mchezo, tukawapelekea pumzi ya moto, tukatengeneza nafasi nyingi. Kazi kubwa ambayo imefanywa na mabadiliko ambayo yaliingia kwa maana ya Loemba, Oura, Duchu ambaye alikuja kuziba nafasi ya Shomari Kapombe pamoja na Selemani Mwalimu, wakatengeneza partnership na waliokuwepo. Kipindi cha pili tukawa bora sana na hatimaye tukafanikiwa kurejesha goli. Sisi kwetu matokeo haya hayana maana kubwa sana kwenye msimamo wa ligi, lakini yana maana kubwa sana kwa heshima ya Simba Sports Club. Jana nilikwambia tuko hapa kwa ajili ya kuipambania heshima ya Simba. Hii ni michuano ya kimataifa. Ikitokea umepoteza, Afrika nzima inajua umepoteza. Ukitokea umeshinda, Afrika nzima wanajua umeshinda. Na ikitokea umepata sare, Afrika nzima imepata sare. Kwa hiyo watu wote wa Afrika wanafuatilia matokeo haya. Sasa kwenye ufuatiliwaji huo lazima ufuatiliwe ukiwa kwenye upande chanya, na upande chanya ni kupata matokeo mazuri. Hilo tumepata sare ya bao 1-1, haitupeleki popote, lakini heshima ya mnyama imelindwa hapa Angola. Rekodi ya mnyama ya kutopoteza Angola imeendelea kudumu. Lakini nilikwambia jana, Simba Sports Club hata tuwe tuna chechema vipi kwenye ligi ya mabingwa Afrika, hatuwezi kufungwa mara mbili na timu moja. Hakuna timu yoyote Afrika hii ambayo inaweza kucheza group stage na Simba alafu akachukua alama 6. Hiyo haiwezekani. Alishashindwa Al Ahly, anatupasua kwao, tunampasua kwetu. Ngoma ikiwa ngumu sana atachukua sare kwetu, lakini kutufunga nyumbani na ugenini ni jambo ambalo haliwezekani hata kidogo. Kwa Petro haitufunga nyumbani kwetu Benjamin Mkapa, isingewezekana hata kidogo tukafungwa mara mbili na Petro. Tumepigania heshima ya mnyama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefikisha alama 2, tumeshindwa kwenda hatua ya robo finali, lakini uko mwanga mkubwa unaonekana kwenye timu yetu, hasa baada ya mabadiliko makubwa ya dirisha dogo la usajili. Na mimi nichukue nafasi hii kuwaomba na kuwaambia wanasimba tuwe watulivu, na tuipe timu utulivu. Timu sasa imeshaanza kujipata, timu sasa imeshaanza kujijenga. Tuache maneno, tuache fitina, tuache kulumbana wenyewe kwa wenyewe, na badala yake tuipe timu utulivu, na timu iendelee kujitengeneza. Bado tuna mashindano mengine yako mbele yetu. NBC Premier League tuna mechi 23 mkononi. CRDB Cup bado tuna mechi lukuki mkononi mwetu. Kwa hiyo tuipe timu nafasi, timu iendelee kujijenga. Tayari imeshaonesha dira. Ukiangalia Simba yetu hii, kuanzia mechi ya kwanza tunacheza na Gaborone, na Simba hii ambayo imecheza mechi 2 baada ya dirisha dogo la usajili ni Simba 2 tofauti. Kule mwanzoni tulikuwa tunapepesuka kweli kweli, madhaifu yalikuwa ni mengi, lakini mara baada ya maboresho ya dirisha dogo timu yetu imeonekana kuimarika. Yaani kama group stage
ingekuwa ndo inaanza sasa, Simba tunakwenda robo finali kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo, lakini ndo hivyo, makosa ya nyuma yanatuhukumu, hatuwezi tena kuqualify, lakini sasa tunaweza kutembea kifua mbele kwamba tuna timu ya kufanya vizuri katika mashindano yaliyobaki. Tumalize semaji, nini kinafuata mara baada ya mchezo kumalizika? Tunarejea nyumbani. Ndio maisha ni tunazungumzia Loemba. Haya, semaji, umetoka kumzungumzia mchezo, tueleze wachezaji pengine mmoja mmoja ambao wamepata nafasi ya kucheza, Josephine Luemba, Oura Sarasara Luemba ambaye amecheza mechi ya kwanza na wengine ambao wamepata waende. Sisi tutakuja siku namna gani? Tupate kagari kakuondokea tu hapo. Sawa. Kwa miguu tunaenda. Hata kwa miguu. Luemba lazima. Sawa, shusha mikono hivi kidogo. Twende. Sawa, semaji, tuzungumzie baadhi ya wachezaji ambao wamepata nafasi ya kucheza hii leo, lakini mchezaji ambaye tumzungumzie haswa Josephine Luemba ambaye amecheza mechi ya kwanza katika mchezo huu wa ugenini hapa. Ni tremendous performance. Tremendous. Tobi bwana. Yani tremendous ni ile ambayo imezidi uzuri, imezidi ubora, ama unaweza kuita magnifico performance au magnifico player, ndio ino Luemba. Mchezaji mchezo ambao ameuonesha hii leo, mimi sikutarajia kwa pressure iliyokuwepo, tuko away, tuko nyuma goli moja, tuko pungufu, alafu anaingia Ino Luemba anakwenda kufanya kufuru kubwa katikati ya kiwanja. Ino Luemba niliwahi kukwambiaga siku moja, kuna siku atacheza Ino Luemba, atacheza Chama, hiyo siku wanyama watatoka mbugani kuja kuishangaa Simba Sport. Umeanza kunielewa sasa Umeanza kunielewa sasa Sasa ndio hiyo Simba ambayo is coming very soon. Yani hii ni kama ule uhuru wa Afrika Kusini. Freedom is coming tomorrow. Sasa toa neno tomorrow. Freedom is coming now. Namna ambavyo Ino Luemba amecheza hilo. Yuko pale. Kuna muda haumwelewi namba 10 au namba 8. Lakini yuko pembeni na mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Wanapokezana pale. Alafu hakai na mali, yupo kama bahari, anachukua anaanzisha, anaweka kwenye nafasi. Tazama hata ule muundo wa goli, amechukua mali akaipiga mbali kwa Selemani Mwalimu akainywa, akaingia nayo, akaachia mkwaju, Anicet Oura anakwenda kufunga. Tumempata mchezaji magnifico. Hiyo magnifico nitakuja kukwambia baadaye, neno la Kispanish hilo. Tumepata mchezaji magnifico, mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, mchezaji ambaye ana determination, mchezaji ambaye akishakaa na mpira anaona matundu yote ambayo, yani yule akishika mpira anavotazama mbele kama anaona nyavu, anaona matundu tu ya kupitisha mpira. Cha umuhimu tu ni mawinga kufanyaje, mawinga kupita. Na ambacho kimenifurahisha ni kwamba nilikuwa najua ana uwezo wa kucheza vizuri namba 10, lakini ana uwezo wa kucheza vizuri namba 8 na ana uwezo wa kucheza vizuri namba 10 yenyewe. Maana yake ni kwamba akishaelewana sawa sawa na Chama, watakuwa wanapishana pale 10 na 8. Kwa aina hii ya timu tuliyokuwa nayo ligi kuu ya NBC, watu watanena kwa lugha, tutawafanya watu vibaya sana. Gari tayari la mnyama limeshawaka. Wachezaji wameshajipata, hofu na confidence imewaingia, na kilichobaki sasa ni kuendelea kufanya vizuri. Lakini mwendelezo mzuri wa Anicet Oura, ameendelea kufanya vizuri kweli kweli. Anacheza mechi yake ya 3 ya ligi ya mabingwa Afrika, anafunga goli moja. Ni kazi kubwa ambayo inaonekana viongozi wetu walifanya kwenye kumchukua Anicet Oura. Anicet Oura ni mchezaji ambaye anawaheshimisha viongozi wetu kwa jicho lao, kwa sababu ujio wa Anicet Oura, wavimba macho walitangaza wazi kwamba hajacheza miezi 4. Maneno yalikuwa mengi, lakini kila mmoja anaona kiwango alichokuwa nacho, alichokionyesha mechi ya Tunisia, alichokionyesha mechi ya Dar es Salaam na mechi ya hapa Angola. Amefanya kazi kubwa iliyotukuka kweli kweli. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba, sasa timu tunayo. Tunatamani group stage ingeanza sasa. Simba sio tu tungeenda hatua robo finali, lakini tulikuwa tunashinda mechi zote 5, tunafikisha alama 18, mnyama anakwenda hatua ya robo finali.
Sawa Samaji, kama kuna kitu unataka kuzungumzia pengine sijakuuliza, nafasi yake sasa. Mnyama anarejea Dar es Salaam na tunarejea kwenye ligi kuu ya NBC, na kwa mujibu wa ratiba niliyoipata tarehe 11 ya mwezi huu wa pili, kwa maana siku ya Jumatano tuna mechi saa 1 kamili usiku dhidi ya KMC, kwa maana kwamba tunaondoka kesho mchana hapa Angola, tutafika Dar es Salaam Jumatatu alfajiri, moja kwa moja tunaingia kambini, tutatrain Jumanne, Jumatano tunaamkia katika uwanja wa KMC, tunakwenda kucheza dhidi ya KMC. Mimi nichukue nafasi hii kuwaita mashabiki wa Simba waje kwa wingi, tuje tuipongeze timu yetu kwa improvement iliyopatikana kwenye kikosi chetu. Tuje tuwapongeze wachezaji wetu na kuwatia moyo kwamba pamoja na kwamba tumeshindwa kwenda robo finali, lakini tuko pamoja. Twendeni tukaipiganie ligi kuu ya NBC, twendeni tukalipiganie kombe la shirikisho la CRDB. Hiyo ndio rai yangu na ndio ombi langu. Shukrani sana. Asante sana.